Kumbukwe kabla ya ugunduzi wa umeme, nchi nyingi duniani zilikuwa zinategemea mafuta kama chanzo cha mwanga. John Rockefeller alitengeneza utajiri mkubwa wakati huo kwa kusambaza mafuta karibu 90% ya nchi yote ya Marekani. Jina lake halisi ni John Davis Rockefeller Sr. Alizaliwa Julai 8, 1839 na kufariki Mei 23, 1937. Alikuwa ni Marekani mfanyabiashara wa mafuta, mmiliki wa viwanda na mmoja kati ya watu waliojitolea sehemu kubwa ya mali zao kusaidia jamii ya watu masikini. Huyu anatajwa kuwa binadamu tajiri zaidi katika historia ya dunia. Mama mzazi wa John Rockefeller alikuwa muumini wa kanisa la Baptisti, ambaye alimshawishi sana John kuamini katika Mungu kwanza. John alikuwa maarufu kanisani kwao kutokana na mchango wake wa kujitolea kusaidia masikini kwa uwezo wake licha ya umri mdogo aliokuwa nao wakati huo. Rockefeller alizaliwa New York, Marekani, kwenye familia kubwa ambayo baadaye ilihamia Ohio, ambako John alianza biashara za kushirikiana akiwa na umri wa miaka 20. Haikuwa muda mrefu mpaka kuanzisha Standard Oil, kampuni ambayo aliendesha kwa miaka 27. Rockefeller anakumbukwa kama mfanyabiashara aliyechangia mapinduzi makubwa kwenye biashara ya mafuta, ambayo ni moja ya bidhaa muhimu zaidi duniani. Kampuni yake ya Standard Oil ilikuwa ya kwanza kupata imani ya Wamarekani kutokana na huduma zake zilizokuwa zikitolewa nchi nzima. Haikuwa kitu cha ajabu kwa Rockefeller kuwapa thamani watu waliomfurahisha katika kazi, ikiwa ni pamoja na kuwapa nafasi kubwa kwenye kampuni. Wengi wao walishajirika, wengine walikuwa wanasiasa na wengine wakafanya biashara ya mafuta na kutaka kushindana naye. Baada ya biashara ya mafuta aliyoifanya kwa miaka mingi, Rockefeller alitumia miaka yake 40 ya mwisho kujitolea kusaidia jamii, kitu ambacho wapinzani wake kwenye biashara hawakuweza kukifanya. Licha ya kuwa hakutokea kwenye familia masikini, Rockefeller anakumbukwa kama mfanyabiashara wa mafuta aliyetumia takriban robo karne kuisimamisha biashara hiyo kwenye mstari, kitu ambacho wafanyabiashara wakubwa hawakutaka kukifanya wakati huo ambao utajiri wa mafuta ulikuwa mdogo kulinganisha na thamani ya chuma. Biashara za John Rockefeller ziliingia dosari baada ya mwandishi Ida Tarbell kukosoa mfumo wa utoaji huduma uliokuwa ukiendeshwa na kampuni ya Standard Oil. Mahakama Kuu iliamuru kampuni hiyo kuwajibika kwa kutofuata sheria zilizotajwa na mwandishi huyo. Standard Oil iligawanyika kutoka kampuni moja hadi kampuni 34, ambazo nyingine kati ya hizo bado zinafanya vizuri kwenye soko la mafuta duniani. Hata baada ya kampuni hiyo kuvunjika, Rockefeller bado aliendelea kufanya vizuri. Alitengeneza zaidi ya dola bilioni 1.4 zilizomfanya awe Marekani wa kwanza kuwa bilionea. Utajiri wake uliongezeka hata kufikia 2% ya uchumi wa Marekani mwaka 1913 hadi alipofariki mwaka 1937. Mpaka kufikia mwaka 2016, utajiri wa John Rockefeller umeendelea kuwepo kwenye nafasi nzuri, huku sehemu ya utajiri huo ikitumika kusaidia jamii za wenye mahitaji maalum, ikiwemo afya, elimu na tafiti za kisayansi. Usiache kusubscribe na Maholo TV ili uwe unakuwa wa kwanza kupata stori hizi kila zinapotufikia.